Leo siku ndani ya Madi TV. Na unajua kabisa mimi nipo kwenye hali hatarishi. Hao watu wa barafu popote nipo walipo. Na wewe dada na glad. Ama kweli? Eh, naitwa Mariam. Oh, so ni my Shem, eh? Nice to meet you, Shem. Bado hajakuzoea na istoshe mwenyewe hali halisi umeiona bado hajawa vizuri. Ila kuna jambo ambalo nataka tuongee. Nimekuambia sitaki unifuatefuate. Shika adabu yako. Tena shika adabu yako, sitaki unifuatefuate kabisa. Hivi wewe unakaa unanitibua tibua tu alafu bado unanifuatefuata? Unaniona mimi wa kawaida eh? Mahabuba, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1:30 usiku, ndani ya Madi TV.